matarajio yake msaidie Mheshimiwa Rais ili ndoto zake, matarajio yake kupitia karama zetu tupate kutimiza wajibu wetu, lakini Watanzania hasa maskini yale matarajio na matumaini yao kwa serikali yetu yapate kutimia. Mzee wangu Simbakalia, Kanali Simbakalia amezungumza vizuri ibara ya 8 na vifungu vile kwamba dhima kuu na lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi, kulinda lakini pia kuangalia ustawi wa wananchi. Lakini mwananchi huyu ni nani? Mwananchi huyu Mtanzania ni maskini. Ni maskini ambaye anahitaji msaada wa kutoka pale alipo kupiga hatua nyingine, pia dhamana ambazo tumepewa. Nazungumza haya kwa sababu naangalia uzito na majukumu ya TEMDO. Tumezungumzia Tanzania ya viwanda kwa muda mrefu, kana kwamba lilikuwa ni jambo jipya, na tumezungumzia Tanzania ya viwanda katika kipindi hiki, kipindi ambacho sisi wengi wetu ndio tumeingia serikalini. Tanzania ya viwanda, kwamba tunapozungumzia tasnia ya viwanda ni kwamba tuna wataalamu, tuna watu ambao wamewezeshwa, wana ujuzi ambao wanaweza kutusaidia kututafutia majawabu ya changamoto zetu katika mnyororo wa uzalishaji, lakini halikutakiwa kuwa jambo jipya. TEMDO kwa umri wake haikutakiwa kuzalisha peanut butter, haikutakiwa kuzalisha unga wa lishe. Ilikuwa inatakiwa kutuonyesha viwanda ambavyo vimetapakaa Tanzania nzima kwa teknolojia yake. Ilikuwa inatakiwa kutuonyesha replica model Tanzania nzima ambayo TEMDO ndio imeinitiate. Sisi tunaliangalia hapa kwa maana ya mkulima. Sasa hivi tunavyozungumza kuna mashine ya kuchakata mhogo unaotoka shambani kuwa unga, na iko wilaya ya Handeni, halmashauri ya Handeni, na ni wakulima wadogo wadogo chini ya halmashauri ndio wamepewa hiyo fursa sasa, kwamba badala ya kuuza mihogo wauze unga wa mihogo, lakini ya product moja ni starch. Na starch kama tunavyofahamu sasa hivi soko la China liko wazi kwa Tanzania. Hii tunakota kitu kama tani milioni 1. Sasa hizo mashine sio, naamini zinaenda kuwakomboa wakulima wadogo wadogo miwa, wazalishe sukari, lakini vile vile wataongeza, wakiwa wengi ya kutosha, wataongeza uwezo wa nchi kuzalisha sukari. Sasa hii ni policy impact ya pili, kwamba ina impact kwenye trade. Tukizalisha sukari kwa wingi badala ya kuimport, tunaingia kwenye import substitution. Mpaka sasa kama nilivyosema, tumetengeneza vifaa vya wastani wa shilingi bilioni 2.3, na hii ni kusaidia matumizi ya fedha za kigeni ambazo hizi zitakiwa zitumike kwa ajili ya vifaa kutoka nje ya nchi. Tengenezea tani 20 za sukari kwa siku, na tayari tuna wateja 6, na hawa tutakwenda kuwasevu ndani ya miaka 2-3. Kila mteja atakuwa amepata kiwanda cha TEMDO. Na kwa upande wa mradi wa vifaa tiba, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza import substitution ili kuhakikisha kwamba vifaa tiba vinatoka humu nchini, na tunatengeneza vifaa tiba vya aina mbalimbali vya grade tofauti kwa ajili ya lengo likiwa kupunguza thamani matumizi ya fedha, lakini pia vifaa hivi vipatikane humu nchini. Na kwa kutengeneza vifaa humu nchini pia tunatengeneza ajira kwa vijana wetu. Na